Baba, asante kwa wema wako, asante kwa siku njema leo, asante kwa kuendelea kutuonekania na kutujalia neema yako. Asante kwa kila mmoja ambaye ameungana nasi katika maombi haya. Upate kumjalia neema, upate kumjalia rehema, upate kumjalia baraka zako na uwepo wako, upate kumuongoza kila mmoja kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Jina lako limediwe na jina lako litukuzwe kwa ajili ya ufalme wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku ya 3 ya maombi ya kufunga, kupandishwa viwango vingine. Na jana tulikuwa tunavunja vizuizi, tunavunja nguvu za zamani zilizokuwa zikizuilia maisha yako yasipige hatua. Na leo ni siku ya 3, na siku hii ya 3 tunaomba kujitoa kwa Mungu upya. Kujitoa kwa Mungu ni neema. Yaani ni kuwa hakuna ambaye ajui kwamba kila mtu anabidi ajitoe kwa Mungu. Kila mtu analifahamu hilo. Lakini kwa nini wengine wanajitoa na wengine hawajitoi? Au kwa nini wewe umeshindwa kujitoa? Na hata kama unajitoa, unajua unabidi ujitoe zaidi. Kwa hiyo kila kitu kinahitaji neema ya Mungu. Neema ya kufanyia kazi, neema ya kuzingatia, neema ya kuyafanyia kazi maelekezo ya Mungu. Kwa leo tunaomba kujitoa kwa Mungu, neema kujitoa kwa Mungu, kwamba tunahitaji Mungu atupandishe. Lakini Mungu anachohitaji kutoka kwetu ni sisi tujitoe kwake. Kitabu cha Warumi 12:1-2, Biblia inasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Itoeni miili yenu iwe dhabihu ya kweli. Kujitoa. Leo nabidi uombe neema ya kujitoa kwa Mungu. Kihuduma kujitoa kwa Mungu. Katika kila kitu kujitoa kwa Mungu. Na Mungu anachokitaji zaidi ni wewe ujitoe mwili wako, miili yenu iwe dhabihu ya kweli. Kwa ikiwa Mungu ndiye muumba mbingu na nchi, ikiwa Mungu ndiye muumba kila kitu kijazayo dunia, ikiwa Mungu ndiye muumba wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, hahitaji zaidi kitu kutoka kwako, bali anachokitaji kutoka kwako ni wewe uyatoe maisha yako yawe dhabihu iliyo hai ya kila siku. Maisha yako uyatoe, maisha yako yawe dhabihu iliyo hai. Maisha yako inabidi yawe sadaka iliyo hai. Lazima uwe mwenye kiu na njaa ya haki. Lazima uwe mwenye kutafuta uso wa Mungu kwa bidii, na uende sawasawa na maagizo ya kuagizayo. Lazima uombe neema hiyo, neema ya kuyaishi mapenzi ya Mungu, ili upandishwe. Mungu anahitaji ujitoe wewe mwenyewe dhabihu, uyatoe maisha yako yawe dhabihu ya kweli, ili Mungu akuinue, ili Mungu akupandishe kiwango kingine. Unahitaji kuomba neema ya kujitoa upya kwa Mungu. Huduma yako imerudi nyuma, omba neema ya kujitoa kwa Mungu. Umekuwa uwezi, omba neema ya kujitoa kwa Mungu. Yatoe maisha yako, umuone Mungu katika kila jambo. Na ukimwona Mungu katika kila jambo, na wala hausitegemei akili zako, bali
unajitoa kwa akili zako, kwa moyo wako, katika kila jambo kumtegemea Mungu, hakika yake na Mungu atafanya mambo yako, na Mungu atakupandisha, na Mungu atakuinua. Kwa Mungu anahitaji moyo wako wote umtafute yeye, na kila jambo unalolifanya mbele zake ulifanye kwa moyo wako wote. Mungu anachokihitaji ni moyo wako umtafute yeye, si tu moyo wako bali moyo wako wote. Kitabu cha Yeremia 29:13 anasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Unaweza ukamtafuta Mungu katika njia moja, katika njia ya kupandishwa, lakini moyo wako usimtafute Mungu kwa kina zaidi. Unaweza ukahitaji kumtafuta Mungu, lakini ukawa upo katikati ya kifo na mauti. Unaweza ukasema unamtafuta Mungu, lakini njia zako hazijawa thabiti, moyo wako wote haujadhamiria kumtafuta yeye. Anasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Usipende uvuguvugu, usipende kukaa katikati ya uovu, kukaa katikati ya kifo na mauti. Hapana, chagua moja. Ninakushauri uchague uzima. Ninakushauri usikae katikati ya uzima na mauti. Usiwe ni mwenye kukaa kana kwamba uelewi, bali maisha yako uyatoe kwa Mungu kama sadaka ya kuhitaji maisha ya uzima wa milele. Na ili Mungu akupandishe na Mungu akuinue, lazima uhitaji neema ya maisha mapya, kujitoa kwa maisha mapya. Ulikuwa umesimama, kwa nini umerudi nyuma? Nani aliyekuzuilia usitii kweli? Anasema, mlianza kupiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuilia msitii kweli? Mungu anahitaji moyo wako wote. Mungu anahitaji maisha yako. Ubebe msalaba wako, ujitoe mwenyewe kumtafuta yeye. Anasema, ninawapenda wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mungu ameruhusu watu wamtafute. Mungu amekuruhusu utafute uso wake. Mungu amekuruhusu utafute ufalme wake, na ukisha upata mengine yote utazidishiwa. Usiwe na hofu na maisha dunia hii na nyakati hizi, maana nyakati hizi ni za uovu. Unahitaji kupandishwa, pandishwa katika haki ya Bwana. Unahitaji kuinuliwa, inuliwa na Bwana mwenyewe. Kubali kujinyekeza mbele za Mungu, naye akuinue kwa wakati wake. Nyenyekeni mbele za Mungu huku mkimtwika fadhaa zenu zote, naye atawainua kwa wakati wake. Nyenyekea mbele za Mungu ili awakweze kwa wakati, ili akukweze kwa wakati wake mwenyewe. Unahitaji neema ya kujitoa kwa Mungu upya. Mwombe Mungu kujitoa kwa Mungu, kujitoa kwake upya. Mwombe Mungu akusaidie neema itakakuwezesha ujitoe upya. Ulikuwa ukijitoa, ulikuwa ukienenda vizuri, lakini sasa kuna namna umepuzia kutokujitoa tena. Ulikuwa ukimtumikia Mungu kwa moyo wako wote, lakini sasa kiu hiyo imeondoka. Unabidi umwombe Mungu akupe neema ya kujitoa kwake upya. Mungu siku zote huichunguza mioyo ya wanadamu. Ni nani awezaye kujua moyo? Kwa sababu moyo wako na ndani ya moyo wako ndiko kunakotoka kila aina ya
kila aina ya uovu. Haki itatoka ndani ya moyo wako, uovu utatoka ndani ya moyo wako. Mungu huchunguza moyo wa mwanadamu, anauchunguza moyo wako, anaangalia moyo wako. Jitoe kwa Mungu, moyo wako wote, maisha yako yawe dhabihu yenye kumpendeza Mungu. Uovu umejificha katika moyo wa mtu. Uovu umejificha katika moyo wa mtu. Asema, linda sana moyo wako kuliko vingine vilindavyo, maana ndiko zitoka kwa chemichemi za uzima. Kwa hiyo mauti, mawazo ya uangamivu hutoka katika moyo, na uzima pia katika moyo. Kwa moyo mtu huamini, na kwa kinywa mtu ukiri. Kwa moyo huamini, kwa moyo ukabadilishwa, na kwa moyo ukageuzwa. Kuna mambo ya msingi ya kuzingatia sana katika kumwomba Bwana akupe neema ya kujitoa kwake upya. Zingatia kuwa mwenye kutii na kulifanyia kazi kwa vitendo neno la Mungu. Uwe mwenye kufanyia kazi neno la Mungu. Tii na usikilize neno la Mungu. Litafakari neno la Mungu. Neno la Mungu likuongoze katika kila jambo, kwa sababu bila neno hakuna utakachoweza kukifanya. Na Mungu ni neno, na neno ni Mungu. Hapo mwanzo alikuwa hapo neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa ni Mungu. Mungu ni neno, na neno ni Mungu. Ukiwa mwenye kutii na kulifanyia kazi kwa vitendo neno la Mungu, hakika yake utafananishwa na mtu ambaye alijenga nyumba yake juu ya mwamba, pepo zikaja zisiweze kuiangusha, mafuriko yasiweze kuiangusha. Lakini ukisikiza neno la Mungu na usilifanyie kazi, ni vyepesi kuangamia na kuanguka na kurudi nyuma. Ninakuombea neema ya kuwa mtii na kulifanyia kazi neno la Mungu. Jambo lingine, ishi maisha ya maombi kila siku. Unahitaji kujizabihu kwa Mungu. Unahitaji kuwa na kiu ya haki na njaa ya haki. Lazima uishi maisha ya maombi. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala usikate tamaa. Ishi maisha ya maombi kila siku. Mwenye haki yamfaa sana aombe kwa bidii. Kuwa na bidii. Omba asubuhi, omba mchana, omba jioni, omba usiku. Uwe mwenye kukesha na kuomba. Dunia hii imejaa uovu mwingi sana. Unawezaje kuishi bila kuomba? Omba. Jambo lingine, kaa karibu na wakufunzi wako. Shetani ili akuweze, kwanza atakukosanisha na wakufunzi wako, watu ambao Mungu ameleta katika maisha yako kufundisha na kukuelekeza. Anasema watiini wenye kuongoza, maana wao hawarari kwa ajili ya nafsi zenu na roho zenu. Kaa karibu na wakufunzi wako. Adui atakusanisha sana na wakufunzi wako. Adui atakugombanisha sana na wakufunzi wako, lakini kaa karibu na wakufunzi wako. Usiruhusu adui apate nafasi zidi ya wakufunzi wako. Kila kiwango kipya kinahitaji kujitoa na kujizabihu. Unahitaji kwenda kiwango kipya, lazima ujitoe na ujidhabihu. Na si tu kujitoa na kujizabihu, bali kujitoa kwa kumaanisha kutafuta uso wa Bwana. Kuyatoa maisha yako yawe sadaka iliyo
hai mbele za Mungu. Unahitaji kwenda kiwango kipya, unahitaji kupandishwa, vivyo hivyo yatoe maisha yako mbele za Mungu. Jidhabihu, uyatoe maisha yako yote yawe sadaka mbele za Mungu. Bwana na akuvushe, Bwana na akujalie neema. Ninakuombea neema ya kuweza, ninakuombea neema ya kuvuka, ninakuombea Mungu akupe neema ya kuyaishi na kuanza maisha mapya ya kutafuta uso wake. Akupe neema ya kuvuka. Na katika siku njema leo, siku ya 3 ya kuomba, kujitoa upya kwa Mungu na kuanza maisha mapya na kujitoa maisha yetu yote yawe sadaka iliyo hai mbele za Mungu. Ninakuombea Bwana apate kukuonekania, Bwana apate kukuvusha, na Bwana apate kujalia neema na rehema katika kila jambo. Upate kuweza kuishi maisha mapya yenye kumpendeza Mungu na yenye kumpingana Mungu. Kama jinsi aliyetuita alivyo mtakatifu, vivyo hivyo nawe unende katika utakatifu kwa matendo yako yote na mwenendo wako wote. Ninakuombea neema ya kuvuka katika jina la Yesu.